I'm going to go to the house. Tutambulisho. Hiyo kitu imekataliwa msiarasi wa watu wengine. Bora tuonyeshe kwa nini mimi tu kabisa. Unafuata mtu kama. Alafu ni mlezi. Na tunamuelewa. Hivyo neno na nini na nyinyi wenyewe wale. Wewe ni afisa wapi wewe? Sema wewe ni afisa wapi? Afisa wapi hapo na administration mimi. Wewe ni afisa wapi? Ah, tunataka tuone. Wewe ni afisa wapi wewe? Wewe ni afisa wapi? Unafuata mtu mpaka kwa ofisi ni kwa hoteli. Acha hiyo. Hiyo ni gani? Wewe ni afisa wapi? Wewe ni afisa wapi? Tuonyeshe. Wewe ni afisa wapi? Afisa gani? Yule nimevuta. Wewe ni afisa wapi? Wewe ni afisa kwa nini? What is it? I'm going to go to the house.